Mtazamaji, mmiliki wa tenki ya gesi iliyolipuka eneo la Embakasi na kusababisha mkasa uliotokea atasalia kizuizini kwa siku 14 zaidi, huku maafisa wa polisi wakiendelea na uchunguzi. Leo hii mahakama imeidhinisha kuzuiliwa kwake Abraham Mwangi Guyo, dereva anayeaminika kupeleka mitungi ya gesi kwenye kituo hicho cha gesi siku chache tu kabla ya mkasa wa mlipuko wa gesi uliopelekea kufariki kwa angalau watu 11 na kujeruhiwa kwa wengine. Upande wa mashtaka umeeleza kuwa dereva huyo anachunguzwa kwani anakabiliwa na mashtaka ya mauaji. Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 28 mwezi huu wa Februari. The suspect be held at Capitol Hill. Abraham Mwangi, umeelewa maombi ya kiongozi wa mashtaka na umeelewa majibu ya wakili na umeelewa uamuzi wa mahakama. Kwa wamesema wanataka siku 21 na mahakama imewapatia siku 14, utarudi tarehe 28 mwezi wa pili. Kutoka hapo nitapeana mwelekeo zaidi, ama ile mahakama ambayo utapelekwa nitapewa mwelekeo zaidi. Unajua ni kwa nini una wameomba muda kukuweka? Umeelewa nini? Wanamaliza uchunguzi wao. Thank you very much. Very cooperative client. Thank you.